Ujambo na karibu. Mamilioni ya Wakenya wana wasiwasi kuhusu ombi ambalo limewasilishwa bungeni kuhusu TikTok kupigwa marufuku nchini Kenya. Wanasema yaliyomo wazi katika TikTok inakuza matamshi ya chuki, ya vurugu. Na kama vile nikiwapatia basi mfano, Brian Chira alivyo mkashifu na kumpatia cheche za matusi Azia Dinasenya. Hii inadhoofisha maadili ya kitamaduni na kidini ya Kenya. TikTok basi imehusishwa katika kashfa kadhaa za faraga katika miaka iliyopita kwa maombi ya mataifa mengine juu ya faraga wakati wa kukusanya taarifa za kibinafsi za Wakenya. Basi Wetangula anasema maudhui yaliyoshirikiwa hayafai kamwe kwenye vijana. Na basi ombi hilo limepitishwa kwenye bunge, na basi watu wengi sana wanasubiri tuone ya kwamba ni nini haswa kitafanyika. Lakini basi nikiangalia pale kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi tena sana wanasema ya kwamba TikTok haifai kamwe kupigwa marufuku hapa Kenya. Basi nikisoma watu wachache jinsi ambavyo wametamka. Mmoja anasema ya kwamba, "The most stupid thing I've ever seen. Twitter has more explicit content than TikTok. There are so many issues affecting Kenyans that in this digital era you'd think that an app is a problem. A TikTok is content creator and a venue of job opportunity in itself. Go ahead and ban the whole internet if you allowed are that concerned. Disgusting little shit." Aha, wazo la kuku ni lipi kuhusiana na TikTok basi kupigwa marufuku? Naye basi Wetangula akisema ya kwamba inafaa ipigwe marufuku maana inaleta mambo ya chuki na mambo ambayo yasiyofaa. Langu jina ni Jitabi Suleiman.